تاج على فوق الجبين كشمعة وسط الظلام، يحمل له فتيات خير كن نورا منتظر. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كربوني katika darasa yetu ya leo tukiangazia wanawake waliotajwa ndani ya kitabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdata min lisani yafqahu qawli. Ukhti fillah, leo tunamzungumzia ama tunawazungumzia wanawake wawili ambao Allah subhanahu wa ta'ala amewataja katika Qur'an, amewataja katika aya moja wakiwa pamoja. الله سبحانه وتعالى نسمى ضرب الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح وامرأة لوط. الله سبحانه وتعالى نتوباسيسي مفانو يا wanawake waliokufuru, wanawake ambao wameikataa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanawake waovu, wanawake ambao watakuwa ni miongoni mwa wanawake ambao wataingia katika nar ya Allah subhanahu wa ta'ala, wanawake ambao wamestahiki ghadabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. So Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mfano akisema, ni nani hawa? Mra'ata Nuhin wa mra'ata Lut, mke wake Lut alayhi salatu wassalam na mke wake Nuh alayhi salatu wassalam. Hawa wanawake wawili Allah subhanahu wa ta'ala anasema kanata, walikuwa tahta abdaini min ibadina salihin, walikuwa katika ndoa, tuweza sema tahta abdaini, walikuwa katika ndoa ama nyumba ama like the protection of abdaini min ibadina salihin, waja wa Allah subhanahu wa ta'ala ambao walikuwa ni watenda wema, as-salihin, ambao walikuwa wema. So hawa na wake wawili walikuwa ni wake wa mitume wawili. Unanipata? Abdan, Allah akisema abdaini as-salihin, hapa anamaanisha kuwa ni waja ambao walikuwa wanatenda wema, wema, waja wema. Hao ni nani? Manabii Nuh alayhi salatu wassalam na Lut alayhi salatu wassalam. So Allah subhanahu wa ta'ala anatupa mifano za wake wa mitume. Subhanallah. Allah anasema nini? Allah we are asking, kwani ni nini walifanya mpaka wakakuwa ni wenye kukufuru? Allah anasema katika the same aya anasema fakhanatahuma, waliwakhini waume zao, waliwakhini waja wa Allah subhanahu wa ta'ala walio wema, walifanya tendo la khiana. Khiana tunajua ni kuwa khiana inaweza kuwa katika kitendo na pia inaweza kuwa katika kauli. Ukimwambia mtu siri, kamwambia usimueleze mwingine, yotoka akapeleka siri kwingine. So akhawat, khiana yaweza kuwa katika kitendo na pia yaweza kuwa katika kauli. Katika kauli ni pindi unapomwambia mtu siri kisha akakifichua kile siri ukakipata kwa mtu mwingine. Sasa yule mtu atakuwa amekufanya nini? Kitendo cha khiana, amekukhini. Ama katika af'al, whereby ana wamwambia, yani katika afal, katika vitendo pia utapata khiana. For instance, ukhti fillah, tunaelewa Lut alayhi salatu wassalam alikuwa na mtihani kubwa sana na kaumu yake. Kaumu yake ilikuwa inafanya vitendo masabakahum, hakuna kaumu ambayo imefanya fahisha kama ilivyofanya kaumu Lut. Walikuwa ni kaumu ambayo wanaume wenyewe kwa wenyewe wapendana na wanafanya vitendo vya mapenzi, kitu ambacho kaumu yoyote haijawaifanya wala haijawahi onekana kabla yao. Hii ilikuwa mtihani kubwa sana kwa Nabii Allah Lut alayhi salatu wasalam. So in a situation like this you expect to have a very supportive wife. Of course una expect kwa mume wako, mke wako ndo ambaye atakupa nasaha nzuri, ndo atasimama na wewe, ndo atakupa moyo wa kusimama na da'wa. Lakini subhanallah, ndani ya nyumba yake Lut alayhi salatu wasalam alikuwa na mtihani kubwa zaidi kuliko ile mtihani ilikuwa nje. Maana mke wake alikuwa anamkhini, anamkhini kwa vitendo kila pali, yani alikuwa na yani kwa vitendo kivipi?
Lut alayhi salatu wasalam akikuwa alipokuwa akipata wageni pale nyumbani wa kiume, alikuwa mke wake kama ni usiku, kama ni mchana, yuatoka anakwenda anawaelezea watu kuna wanaume, akijua kuwa wale wanaume wanawatamani wanaume wenzake. So what happens, wanakuja kutaka kuona hao ni wanaume ana gani. Subhana Malik al-Qudus, yani yeye ndo alikuwa ana how can I say, yani yeye ndo anaanzisha, yani anawashajirisha katika hicho kitendo. Subhanallah, na alikuwa mke wake Lut alayhi salatu wasalam. So ukhti fillah, kama ingekuwa ni usiku, kama ulikuwa usiku, what happened was na ikikuwa usiku, alikuwa basi ni mwenye kuwasha moto, na inaonekana ile moshi inamaanisha kuwa kuna wana, kuna wanaume ama ni wageni amba Lut alayhi salatu wasalam amepata. So hiyo ilikuwa khiana kwake. Nanielewa? So that is khiana ya action ambayo tunaiona kutoka kwa nani? Kwa mke wake Lut alayhi salatu wasalam. Hawa na wake wawili pia walikuwa na khiana. Khiana ile ambayo waliwafanya waume zao ni kukataa dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Waume zao wamewaletea da'wa, wamewafundisha, wameonyesha mwelekeo, wameonyesha haki, lakini wanawake wawili waovu walikataa kuikubali dini ya waume zao, wakabaki katika kufuru. Hiyo yu'tabar min akbar al-khiyana, yani inazingatiwa ama inaonekana kuwa ndo khiyana iliyo kubwa zaidi. Maana mtume, atuchukue mfano wa Khadija radhiallahu anha, yani Rasul sallallahu alayhi wa sallam alipoanza da'wa, alipewa na, yani aliyeko Khadija pale, yani exactly pale in the beginning of the da'wa, Khadija aliyekuwa pale na hakuwekwa lete ya wendo mke wake watano wa sita, aliyekuwa pale in the beginning, maana pale ndo palikuwa pamoto, yani palikuwa maneno magumu kwa Rasul sallallahu alayhi wa sallam, and he needed a strong woman, and Allah subhanahu wa ta'ala placed Khadija at the right place at the right time for Rasul sallallahu alayhi wa sallam. And imagine now Lut alayhi salatu wa sallam anakosa ile support, and on top of it anapata mke ambaye anamkhini. Yani subhanallah, it was the greatest mtihan. That's why tunaambiwa, yani mtihani za manabii zilikuwa ni kubwa zaidi kuliko mtihani yoyote. So ukhti fillah, pia kuna khiana nyingine nao, nayo ilikuwa ifsha siri, yani walikuwa wanatoa siri za waume zao, wakiambiwa ni hivi na hivi na hivi, wanakwenda wanaambia waume zao, wahi imeshuka, hayo washapeleka nini, imefanyika, yani anything the prophet Nuh na nani walikuwa na plan, walikuwa wanaipeleka kwa walmushrikini, yani aduullah, adui za waume zao. Na mwisho kabisa ukhti fillah, khiana nyingine ilikuwa for example kama mke wake Nuh alikuwa na tabia ya kwenda kinyume, of course alikuwa anaenda kama ni sokoni ama anakwenda kwa watu akiwaambia, wajua mume wangu kidogo mwendazimu. How vipi, yani mtu anajenga safina in a dry land like this, surely ina kidogo, yani mimi namuona anaendazimu kidogo, so that's what she used to do, yani yafsha anakwenda maya yafisha, laki anapeleka maneno ambayo sio ya ukweli, na ana khini ndiyo, but nini kama anamuaibisha na anamdhalilisha mume wake kwa jamii, na hilo ni kosa kubwa ukhti fillah. So ndo unaona Allah subhanahu wa ta'ala anasema fakhanatahuma. Sasa walikuwa na vitendo vya khiana ambacho ilikuwa inamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala na haimpendezi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema falam yughniya, yani haitowasaidia kuepuka adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala, the fact that anhuma min Allah shika, yani the fact that hao ni wake wa mitume, hilo halitowaepusha ama halitowafanya waepuke na adhabu ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema na يوم القيامه وتامبيوا وقيل ادخل الجنه وقيل ادخل النار مع الداخلين, na watambiwa يوم القيامه ingieni katika moto wa Allah subhanahu wa ta'ala pamoja na wale ambao ni waovu kama nyinyi. Ukhti fillah, it's a small it's just one ayah, but inabeba maneno mazito sana.
Khiana ni jambo ambalo limevunja nyumba nyingi na ni limeleta fasad kubwa katika jamii yetu. Akhawat, tunaona hii sifa ya khiana inasifika sana na wanawake. Maana sisi ndo number one katika kufichua masiri. Sisi ndo number one katika kuhini wenzetu. Na sisi ndo number one yani katika kujigamba na hili sifa. Sifa ya khiana ni sifa ambayo Allah hailipendi wala ni sifa ambayo inamghadhibisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe ambaye leo una mume wako, jiepushe sana na sifa la khiana. Siri yake ni yako na yeye peke yake, wasijue wengine. Mali yake, mambo zake ni zenu. Yani whatever happens just stays between the two of you. The moment it goes out, then umejieka katika wanawake ambao wamekufuru, subhanallah. Na wewe sio kafir, lakini wajieka katika that same category, wajieka katika wanawake ambao waliwakhini waume zao ambao walikuwa ni watume wa Mwenyezi Mungu. And then ukhti fila also niza kusema kwa khiana pia pale ofisini, khiana pale nyumbani, tupuke sana nayo. Khiana inaweza kuwa imekuambia katika kauli na pia katika action. So tuwe waangalifu sana na hili tabia ya khiana, maana Allah subhanahu wa ta'ala hakipendi. Mwanamke wa Kiislamu anajigamba na sifa lilio njema. Na miongoni mwao ni yule ambaye anaiweka siri ya mumewe, ni yule ambaye anatengeneza nyumba yake na ni yule ambaye anajenga jamii yake. Natumomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi tuwe miongoni mwa wale ambao wanamridhisha na tusiwe miongoni mwa wale ambao wanamghadhibisha na sifa ya khiana. Kwa hili kidogo ukhti fillah, tumekuja katika mwisho wa darasa yetu. Mpaka darasa nyingine insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaika.